kinara wa ODM pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wameweza kuambatana moja kwa moja hadi katika kaunti ya Machakos, ambapo sasa hivi wanahudhuria ibada katika kanisa ambayo inajulikana kama Masinga Catholic Church, ambayo inapatikana katika kaunti ya Machakos. Na baada ya hapo atakuwa na series of rallies katika eneo hilo ama katika kaunti hiyo ya Machakos, ambayo inaongozwa na Daktari Alfred Mtua, ambaye sasa hivi yuko kwenye chama cha Kenya Kwanza. And of course nitakuwa nakupa update, endelea kusubscribe. Vijana musilale, twende! Lale, lale! Vijana musilale, bado mapambano, mapambano, bado mapambano. Asante sana, tumeelewana viongozi wenu, tutakaporudi huku.